Karibu sana wapenzi watazamaji, na karibisha kwenye channel yetu ya RB Designer. Ni waombe nyote ambao mnaangalia video hizi muweze kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha uweze kubonyeza alama ya kengele itakayotokeza kwenye video yako. Ukigusa hapo kwenye alama ya kengele utakuwa umejiunga nasi, ili masomo yetu au mafundisho yetu yatakayokuwa na rushwa unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kutazama video zetu, kwa sababu video hizi ni nzuri, zinakusaidia mpenzi mtazamaji kuweza kufahamu vitu mbalimbali, jinsi ya kuvitengeneza. Mafundisho mengi, na kila wiki tutakuwa tunaendelea kurusha video zetu nzuri sana za vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukibonyeza alama ya kengele utaweza kupitwa na kitu chochote kile kitakachokuwa kikuwa kwenye video yetu. Yawezekana vyote utovipenda, lakini baadhi ukavipenda na vikakunufaisha. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji wangu, unavyoona hapa nafundisha somo linalohusiana kutengeneza vipochi kwa kutumia chupa au vipaipu. Hivi unavyoviona mbele yako hivi ni vipaipu au chupa zinazotumika kutengeneza vipochi hivi au mikoba mikubwa. Karibu sana. Kitu kingine hapa unachoona hiki ni shanga. Shanga ambazo zimetobolewa kote kote, yani kitobo kinaanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo uzi zinapitiliza humo. Ukiwa unaanza kutengeneza kazi yetu nitakuonyesha. Kisha utatakiwa uwe na mkasi. Mkasi ni huu hapa ambao ninao mimi, lakini utatumia mkasi wote ule utakaopenda wewe, ulionao nyumbani kwako au utakaopenda kununua, sio mpaka huu wa kwangu. Kisha utatakiwa uwe na kinani kimpochi cha kuvalishia, kiko hivi kama inavyoona hapa. Kuna zipu, nafungua zipu yako hivi, utaweka vitu vyako. Kwa hiyo hiki hakitoenda hivi, utokishika hivi barabarani, bado utakuwa umekitengenezea kitu cha juu kizuri sana, au cover ya juu kama hivi unavyoona. Mpenzi mtazamaji, tuanze somo letu kwa kuandaa vitu vifuatavyo, ambavyo vingine ni hivi. Mshipi huu ni mshipi namba 70, namba 70 ambao utakusaidia mpenzi mtazamaji kuweza kufanyaje kutengeneza mkoba wako au kipochi chako. Kama hivyo mpenzi mtazamaji unavyoona vitu vyangu nimeviandaa, na wewe vile vile utakuwa umeandaa vitu vyako hivi kama unavyoona, ili uweze kutengeneza kipochi chako. Tuanze somo letu kwa hivi. Mpenzi mtazamaji, utachukua mshipi wako, mshipi ambao nimekuambia unakuwa mrefu sana na ni mkubwa, sio haka kadogo, unakuwa ni mkubwa sana, unauzwa 1000. Utaukata. Kisha maliza kukata, hapa kwa umekatika, kwa hiyo nimefanya tu kukata kidogo ili uone. Kwa hiyo mshipi wako huko hivi, kama unavyoona mshipi wako utakuwa ni mrefu wa hivi unavyoona. Kwa hiyo utaushika huku na huku, mkono mmoja utashika huku na mkono mwingine unashika upande huu kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Kisha utaanza na kuweka chupa au chupa kwa jina lingine pipe. Unaona hivi utaweka, utashika mwanzoni ulikoanzia hapa kuweka, unavuta chupa yako inakuja mpaka mwisho. Kwa hiyo utakuwa unakata labda mita moja. Kimaliza hatua inayofuata unaweka shanga mbili. Shanga moja upande huu na shanga nyingine upande huu. Hivi. Kimaliza utazivuta ziende huku, afu unaweka pipe hapo nazishikilia ili nikuonyeshe. Kwa hiyo sio lazima ushikilie wewe, unaweza kaziachia. Kisha ukimaliza unashika hivi kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, nimeweka pipe yangu moja na huku kuna shanga nyingine. Utachukua hivi utapishanisha, lakini nako kupishanisha ni pipe tu, shanga haihusiani kwenye kupishanisha. Shanga moja hiyo imeenda nyingine, unavuta mpaka mwisho. Umeona mpenzi mtazamaji kitu ninachokifanya hapa, na wewe unaweza ukakifanya. Kisha utachukua shanga nyingine mbili kama hivi, utaweka shanga yako moja huku na huku utaweka shanga moja. Kisha maliza utachukua pipe utaweka
hii inakuwa ni kote kote, hii ya kupishanisha kote kote. Kwa hiyo shanga itapishanishwa kote, I mean pipe itapishanishwa kote kama hivi unavyoona, utaacha itaenda. Kwa hiyo unavuta inakuja mpaka hivi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa, pipe ndo naanza nayo, pipe. Kisha unaweka shanga, shanga, unaingia pipe, unaingia shanga, shanga, unaingia pipe. Hapa naenda kuweka tena mara nyingine ili usije ukasahau. Unaona mwisho tumeishia na pipe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utaweka shanga nyingine mbili kama hivi hivi. Unaziona hapa mikononi mwangu mbili. Kwa hiyo ziko mbili kama hivi unavyoona. Unachukua pipe unaweka. Utaweka pipe yangu hivi, itapita tena mshipi mwingine unapichanisha hivi. Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, utashusha pipe yako inakuja kukutana na ile nyingine kama hivi. Kitendo hicho utaendelea nacho ambacho naenda kurudia mara ya mwisho. Haya, naweka tena shanga hapa na hapa. Hiyo sirudi kwa sababu mara ya mwisho tumemaliza, no. Narudia ili uweze kuangalia hizi stepu zote. Kimaliza kuweka shanga zako, utachukua pipe tena utaweka. Kisha utaendeleza kupishanisha kama hivi. Unaona? Hivi utavuta tena mpaka mwisho. Unashika huku, kina balance uzi zako zisizidiane. Kwa unaona nikishuka mpaka chini kabisa hazizidiane kama hivi. Wewe unachofanya hapo utaendeleza hivyo, unaanza na pipe, shanga, shanga. Pipe, shanga, shanga. Utaendelea hivyo. Pipe, shanga, shanga. Pipe ukishaiweka, sorry hapa, shanga, shanga, utakuwa unaenda hivyo. Kwa hiyo unaanza na pipe, unatoka pipe, unaingia shanga, unaingia pipe, shanga, unaingia pipe, shanga, unaingia pipe, shanga, unaingia pipe. Utafanya mchezo huo mpaka kinani chako kinakuwa kirefu. Kitakuja kulingana hivi kimkanda chako. Kimkanda chako kinavyolingana hivi, utajaribu kuangalia, je, hapa kinaenea kweli ninakotaka kuweka hiki kimkanda changu? Utaangalia hivi. Okay, hapa kinaenea. Lakini tujifanye kama hakijaenea. Kwa hiyo inabidi na uzi hautoshi. Tunataka kufunga. Umeona kimeenea au kijaenea, tunataka kufunga. Utarudi nyuma kwa kupitia hivi. Yaani hii inafanya hivi kwa sababu siwezi nikachukua muda wote kuenda kutengeneza mwanzo mwisho ili uangalie, kwa sababu ni kitu kile kile. Alafu na video ikiwa kubwa sana haiendi. Kwa hiyo hapa anakuonyesha jinsi utakavyofunga. Kwenye kufunga uzi wako umemaliza, utaendeleza hivi na huu mkono mwingine unafunga kwa kurudi nyuma, hauendi mbele. Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, unainua hivi, umeona, unapitisha tena katikati. Nafanya hivyo ili uweze kuweza kujua kufunga, kwa sababu mimi najifunza kweli, sikuweza kujua kufunga, na video nyingine zilikuwa zinaishia nusu bila kuonyesha jinsi ya kufunga. Unarudia tena huku nyuma. Hapo ni uzi umekuwa mdogo, unataka ufunge, natakiwa ubakize uzi mkubwa wa kufungia, kwa sababu mapipe ni marefu, yatakula uzi mwingi ukiwa unataka kufunga. Kwa hiyo natakiwa ubakize uzi mwingi ili uweze kufunga vizuri kipochi chako kisije kikachomoka. Mtu anaweza kagusa kimti, kipochi kikafanyaje, kikachomoka. Kwa hiyo utakuwa umejiharibia soko. Itabidi sasa ufunge sana ili mteja wako akibeba mkoba wake mpaka unazeeka ukiwa, kwanza hii mikoba yenyewe haizeekagi, kwa hiyo unakuwa na ubora wake wote. Kisha utarudi tena nyuma kama hivi, utaendeleza kurudi nyuma pembeni hivi unavyoona. Kwenye shanga moja unapitisha, kwenye shanga moja unaingia katikati tena, unaingia tena huku hivi. Yani unakuwa unafanya hivyo, unaingia humu, unapitisha humu, unaichukua hii hapa, unaingia humu, unapitisha humu, zinakutana hivyo hivyo, unaingiza hivi. Utaingia humu, unatoka, unaingia humu katikati,
unatoka, unachukua uzi huu mwingine, naona ninaachia mmoja naingia mwingine hivi, unatoka, usiukate kabisa, unaendelea nao mpaka unaumaliza, kwa sababu natakiwa ufunge. Wala ukifunga ianzie hapa, labda hati hapa, ili uweze kuendeleza vizuri. Hivo hivi utafunga tena, tunaenda hivi hapo, bado tunafunga closing. We adjust closing by going back, not forward, this back. Then utaendeleza hivyo. Ukiendeleza kufunga utamaliza hapo, na kuonyesha jinsi utakapoweka uzi mwingine. Utachukua tena mshipi mwingine utakata like this. Ukimaliza kukata utaupitisha hapa. Tumemaliza closing, then unapitisha hapa mshipi wako, unaupitisha mpaka mwisho. Kama hivi unavyoona, mpenzi mtazamaji, nimeshaweka mshipi wangu, umepita mpaka mwisho, unaona? Kisha mkanda wangu nilikuwa nimeshaona unatosha. Si umeshapima ukaona mkanda wako unatosha. Kama hivi hapa utaona mkanda wako unatosha vizuri. Hivi utaona hapa kunatosha, kwa hiyo kipimo chako kimekuja hivi mpaka huku mwisho. Utachukua shanga mbili tu. Kishamaliza kuweka mkanda mshipi wako mwingine, utachukua shanga mbili utaweka upande huu, upande huu. Kwa sababu huku tulikuwa tumeanza na nini? Huku tulikuwa tumeanza na pipe. Kwa hiyo itabidi tuchukue shanga mbili tupitishe. Kwa hiyo utaangalia shanga zako zimekaaje. Hivi. Kwa hiyo nitabidi nifunge vizuri. Utapitisha huu mkono, una balance kuona sasa isije ikapishane ikakaa vibaya. Mkono huu utaingia huku kama hivi, na huu mkono mwingine nao utaingia huku, utaingiza huku kama hivi unavyoona, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo utafanya kuvuta hapa, nitabidi nivute ili uone utakavovuta uzi wako ukakaa. Naona hapo. Hapo nimemaliza kuunganisha. Unakiona ukiunganisha kabisa kinakuwa kimkanda au belt. Kishaunganisha hivi, utakachokifanya unarudi nyuma kidogo mara moja. Hivi unaingia tena middle katikati. Unachanganya kidogo kiruga hili, Kiswahili, Kiingereza hili kidogo mtu aelewe, ambaye anakuwa hajui Kiingereza au Kiswahili aelewe. Hivi utapitisha hivi kama hivi unavyoona. Unaona uzi zimekutanikia humu kwenye shanga moja. Utavuta hivi, unakuwa umekaza sasa. Unapomaliza kufanya kitendo hiki, mpenzi mtazamaji, kama hivi tumemaliza kufanya mkanda wetu umelingana hivi, utachukua shanga tatu. Shanga mbili zitaingia huku mkono wa kulia, left hand side, like this, kama hivi. Then na huku kwenye mkono wa kushoto, left one, then right two. Mkono wa kulia mbili, mkono wa kushoto moja, like this. Utapitisha tena mshipi wako. Mshipi wako utapitishwa humu kwenye shanga hii moja. Hapo tunaenda kupiga kona. Hivi utavuta hivi, unaona? Kama hivyo. Nahisi mpenzi mtazamaji, hii step umeiona. Kisha utachukua mshipi wako wa left, wa kushoto, utapitisha kwenye shanga moja. Hii ndio tumefungia hii, of course. Hii. Kwa hiyo hatutoipitisha, tunakaza hivi, tunavuta. Kwa hiyo humu ndo tunapitisha moja kwenye hii moja hivi. Utapitisha humu, unavuta mpaka mwisho. Kisha vuta, unaona kabisa ilikotokezea. Kisha utachukua shanga mbili. Hapa tuendi na tatu tena, tunaenda na mbili.
Unapokuwa unatengeneza unanifuatisha mimi, unastopisha kidogo kama sehemu hujaelewa, unastopisha kidogo inarudia kwanza, unaangalia nilivyoweka kama hivi. Ukishamaliza unachukua mshipi wako unaenda hivi. Mimi mwenyewe nimesoma hivyo, kwa hiyo ukinifuatisha tu lazima utaelewa tena sana. Kwa hiyo hivi utavuta mpaka mwisho, unaona? Hapo tutaweka ngazi moja au mkanda mmoja wa kuweza kutusaidia kufanyaje kuja kuweka vishanga vipipe vingine. Kisha utachukua hivi mshipi wako utapitisha kwenye shanga nyingine inayofuata. Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, unavuta tena hivi hivi. Kisha utaweka nyingine shanga mbili, one in this left hand side kwenye mkono wa kushoto na one moja kwenye mkono wa kulia like this. Unapishanisha tena. Unapishanisha tena kwa sababu umeshapitisha kwenye hii shanga hii ya kwanza hii unayokuwa inafuata. Sorry. Utapishanisha hivi. Penzi mtazamaji, napishanisha hivi, utaivuta inakuja hivi. Unaona hapo? Kisha utaendelea hivyo. Mpenzi mtazamaji, utaendelea kufanya hivyo. Kama hivi nilivyokuambia, unapitisha humu. Humu unapiweka hivi, unaweka shanga moja huku. Naweka shanga moja huku na huku naweka shanga moja. Kisha maza kuweka humu shanga moja vile vile unapishanisha hivi. Kama nilivyokuambia hivi, utatengeneza mkanda wako, mzunguko wako utakuja. Mfano tumeanzia hapa, utazunguka hivi, utazunguka uje uje. Hivi unaona tunavozunguka, mfano unazunguka hivi. Tumeishia hapa, utazunguka uje mpaka hapa mwisho. Hapa mwisho. Kwenye mwisho utamalizia na shanga moja hapa. Mzunguko wako umeanza hivi, umekuja mpaka hapa mwisho, utamalizia na shanga moja. Kisha ukimaliza na shanga moja, unaenda kuweka pipe nyingine ya hapa pembeni kuendeleza tena. Utachotakiwa kufanya ukishamaliza mzunguko wako, utaweka mkanda wako au mshipi wako hivi. Hapa na kuonyesha mpenzi mtazamaji, baada ya kumaliza mzunguko utakuja kuunganisha nini. Maana hapo mwenyewe nilikuwa sielewi, lakini ilibidi nikatumie akili zangu baada ya kuona video zote zinakuwa fupi hazimalizi. Kisha ukishamaliza kuweka mkanda wako unaweka hivi mpenzi mtazamaji, kama hivi unavyoona hapa. Unachokuja kufanya utaweka shanga moja. Shanga hivi utaweka shanga moja. Utaileta mpaka hapa mwisho. Kishamaliza utachukua tena mshipi wako. Hivi utachukua mshipi wako hivi, utaweka pipe nyingine. Hivi pipe moja na huku kwenye mkono unapitisha mshipi. Kwa hiyo unapishanisha tena hivi. Unapishanisha hivi, utavuta mpaka mwisho. Unaona hapa nitavuta ili nikuonyeshe ukishamaliza mzunguko wako unavyotakiwa kufanya. Kwa sababu sitoweza kutengeneza kote mwanzo mwisho ukaweza kuelewa, na video itakuwa ni kubwa sana. Kisha unarudia tena, unaweka hivi, unaokota shanga moja, unarudia unaweka shanga moja hivi. Kisha iweka shanga moja, utaiacha itaenda mpaka mwisho na utapitisha tena kwenye hii sehemu. Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, utapitisha kwenye shanga moja. Unapitisha kwenye shanga moja kama tulivyokuwa tunafanya hivi. Unapitisha humu kwenye shanga moja hivi. Alafu unaweka kipaipu hivi. Utaweka kipaipu na huku ulikuwa na shanga moja. Na huku kuna shanga moja. Utapitisha katikati. Kama hivi. Utavuta tena. Samani hivi. Utavuta mpaka mwisho. Unaona mkanda umeanza kuonekana vizuri. Kwa hiyo hapo utapima, ukishaendeleza mzunguko wako tena, naenda kurudia ambayo ni mara ya mwisho. Na hisi mpenzi mtazamaji utakuwa unanielewa kwa sababu video yenyewe imekuwa ndefu sana. Hivi utapitisha tena hivi kwenye hii sehemu, utaweka
shanga, sorry, utaweka pipe. Ukishapitia hiyo sehemu unaweka pipe. Hapa utaweka shanga. Nenda na shanga moja na pipe. Ukishamaliza utaweka hivi katikati. Utavuta tena fikie mwisho. Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, kinaenda kinakaa hivi. Unaona? Kinakuwa kimekaa vizuri hivi. Utaendelea mpaka vile vile mwisho, utamaliza, utapisha tena mkanda mwingine hivi, utakuwa umemaliza kipochi chako kutokana na vipimo vyako. Nikuombe mpenzi mtazamaji, usahau kusubscribe, na ukiwa na swali uliza tu, mimi nitakujibu. Karibu sana.